Musiya Oyiniva Bushman Street ni musi ni muna na wote county ni ya Makueni na ndini wakilungukisha kuchia ndete cha uya ni uya vaa mutongo itivi ngwata ni ya Mukamba ni thangine nane na umwe usiwa vasi ando make kala nesa Destiny Salon and Kinyozi ni vaa musi ni wa wote ni county ni ya Makueni ni tawa Steven Mwema katuko na uyo na hindi mwanda musiya isia kalivu na kuya ni vaa Bushman Street musi ni wa wote ni katuko na uyo no wa saloon umanyakana uya ni uya wati ndati nati ndane ya sanjo nenda ni uya wa saloon nenda tu wambe kwa mbe wa itina vyo uya wa saloon ye wa wambe isi ende uya wa saloon ni na miyake kuminele ndito kuma 12 good years ya kana kasi ya kamanone na kaka kunga kathi skulu mbaka primary ngaya Kila cha tumia wana saloon ni kinoisi utembetu wa wabe ya ndumbo utawa kuna mangoibe ya ndumbo na hoteli lakini wawa isi yu ni thi kwa saloon Nye nene ndiye weosuwa kwa nondo ni ivata na wone na umanie kumaneka na kanini. Kwa umanangira? Ya kiti okuka tandoto, nono ndisuka. Kwa mbaeka? Kwa metro huo ni echao? No, nye ndisuka motwe, laine. Nana muka kwa acha nasuka. Na mina skulu nye ndia enda kwe kwa ndonge. Nye ndiye weosuwa kwa na ni ivata na uo. Mbako omonde. Kwa nandoto nindi? Nae primary. Primary? Ni kana. By class 6. Ila uwe na uwe na utuye kachao? Nenda either ni wa beauty. Ok. Na ini ukulia hii, wakili wako meto wana wiku na uwe wa saloon. Isuka lines. Pa unipo lines ni ila usuka wa mundo, ila mindo sida siya teneu. Na ini ukulia hii. Poku kwa abuni po wambie kushuka hei kana wambie kwete la wamba kuyana hei. Poku kwa abuna amuki yeo ni kwa hacha nasuka. Wadhi wadho wa mzui, poka asuka mtu. Nasukie mtu wetu. Oh, mtu ilan mindo, ilan suisi yake. Kwa kika kwa nara, ni kete kileka mtu wetu, kwa musiko ni kete kile. Musi obyo na mende, wena nyanambe, ya wede yake la mundo nuku umanda. Kwa iwa asuka enge? Aje. Nwa iwa kwa tajisili ya kusuka mtu nyonomu? Apana. Na iwa wana agendo, jishu umanyena chao? Kiuno tu asini talent na kuma bala vengai. Na ni wasi osome? Na asome ye. Na kitha ni wasi osuka ye? Necha wakila cha kuonisi ye, wenda youth osome ye, kana wenda umangangisa nisimu gani? Nenda ongela beauty. Beauty cha ya sinusiva? Cutex, facials. Kwa uwe, tasa hivi for example, kila wika abati kusuka peke yake? Ona nintenza. Tuika kila kendo concerning beauty, kinyozi, everything. Kwa tutabiasa vya sisi ila mwika? Mwondo la mwika? Tuthambasia mao. Mao, mao mwondo mwaka thambishu, mwaka kulote. Tika thambio dhyo. Tika baka chutex, chonze gel. Na hii ya kawaida. Tukenza massage. Ya. Na usuki wonde, wiki nititasuka mbaka red. Penda mwone uwe asi ito crochet, na mwuzi mya? Isu nonzuwe si uka asi ready, ukita kukrochet ya mtuwe ni wasuka laine wiki crochet. Penda mwone itawa crochet, tuto mya. Ok. Na masaji mweka angata. Mweka niwe ape tofauti masaji, yaani pe aina tofauti siya masaji. Mweka asi ya wiki. Tuika, or you for now tuika isusi ya mtuwe. Mbaka, after custom client ya nzoa. Lakini chua tuenda iki yesu inge. Full massage. Wanovanga hii mundu enzo vaa ni lasima ikuwa massage? Ni lasima. Haki. Natisha mwati ndi akuka? Customer si tuwe si uka hatu ya customer vyo. Muno muno hii, pe customers tofauti tofauti, pia ndo wakuu, pia usiana, pia kaa, pia ume, muno muno hala menda amu, noka masaji nao? Meka waonde, nundu pata wa masaji, wewe amwe wa relax, ila wa masaji wa unoete, dhani mtuwa ukwalia, uoka wenzwa, wa masaji wa, wewe amutuwa wa relax, na uivo wapyo. Kwa uki la mundu, wenzwa, na mundu asuko niyo kwa masaji? Mundo asikuwa. Kana mundo mutwe ni waikati. Ila udhambia mutwe customer nuitha hawi masaji mutwe. Na yu tekniki no ya kuweka mundo masaji umisipa? Na kitu yu kusome. Nyokulia hii. Pe undu spesifiko yaka mundo masaji. Kana wakati yu kukwata nga mundo mobini yu no wa relax. Kana pe ka tekniki flani? Pe ka tekniki ndu kitaiko just masaji.
mundote sino aile wa bino ke se deno amana kika kwa pepe meke pe ibandu tina wae kana ni cho eh no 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 dina mweke ba eh no ndo mweke ba wa mutwe mhm wengingo eh na imu ndate the gate la mweke massage we wa twase we na meno ke wa wa relieve ka stress zinaisha Na uya mbeyo uyo noi, wawambisi wa batu wika na wawambisi pando bangi? Na mbisi Nairobi. Alafu Nairobi? Na niso kalesi ya kuwati ya wote? Na sisi naona strategic ya uya. Pa. Ilobi wapi mkwete pando bila hata? Ilobi na yekita kwa andekwa. Moja market. Na viungu waka yole, na kalanga, alafu noka. Yu una wata kenduchia mwote, mbosu nendai? Kwa andekwa? Kuyandika. Kino chini kita tofauti mwono ndi ni wa mashima mundu kiembesi ilo kukwata? Kii tofauti mwono. Uh-huh. Kwa andikwa na kuyandika kii tofauti mwono. Uh-huh. Ila waandikwa. Ila waandikwa tuwase, no waandikwe. Ila waandikwa otesi undu nuitha au ila nini kanawese kubika bandu. Uithi onaku no uyandike. Kuhu onawasoma nuitha hii usio with the direct kuikata kwa mwangu wako. No sio kwamba kuandikwa nondo anela wasoma basi ndingi ulani ya through custom. Nyokule hii. Kwa ila waandikitwe hii. Peki ndo muhimu wa siki ndo kina akisomie kusila bandu bala naandikitwe. Tachao? Ta dreads. Dreads. Q-tex. Na wethe ya nulani mo. Nondo udin na customer. Nitona kuikuma kusoma. Nandina ambolani, hondo ngudili na customer, hondo naele kumuhando. Mundo ato nyomanata kana customer mwono wakwa, niwea newa. Hondo na deal nake, niwa kusioke enge. Ila customer waka na wamudumia niwewa, ayia appreciate nake uwe kweli ya weta niwase uwanesa na kasi angoka yenge. Kusu customer relation, peke nduwa asomi ila wekala ilovi, ila wakathukuma ilovi, lawe muandike. Mina asomye sindu mbingi undu wailo deal na customer, pe language ya customer, na pe undu ula waile ku attend customer. Nikana umu doje ewe emu ya ne eva andu wala wailete. Nela we muandike hii, mambosi ni matriti ya adhuku mimone ya sakana we sayithi ya we kilo wene ni mbesi? Pe amu matriti ya angine sana we wangi with ya. Maina atriti yangi nesa. Nyungule yu pe mudhenda wa mundu ndo wetha wile kila mudhenda. Wakaba uyane ukeko. Mudhenda wa kundu wetha wana. Wikipato kanyo ndo wetha wana kuwe. Mwono. Kiata? Nye, undu nina alani yeta wala naandikitwe. Nina asomye mwono mbosi wakwa. Undu watu kwa. Anasoma maundu maingi mwono. Undu waile kuikala na customer. Na customer, kakwaku. Ni waele kuwete ungi, au mala nukuka na ungi. Kiuni na alani, yina nichono onete ba kwa. Yuhu sipe kendo kete inasi andu muna kita wa saving. Mbasa saving na muna kuya. Wakili wa wenda kuya mbasa wakadio kete wakasimo kasio, wakakula kasio. Kwa manager ata kusave uke sede mbasa, sinu weyewe na discipline. Nungu ikala nasio mbaka wese kupimu wa uye. Nyene kalia naomba nyembeza nebia yu maisha makwa. Ndi andekwa maisha makwa monde. Na nasa hivu ombeza mbola. Na noka na ambie obando. Ndiya inakiru. Na hivu ombeza siadela. Na hivu na wethe yona hivu ombeza isi obye nomba. But kwa ondu naende yu ndi undumia customer. Onesa. No, sio siya meki yoko nivikavula ndikete. Nundu wa imbeza na umyanza nese kwa extendi wea wakwa. Siuma ova? Siuma ova. Na hini ukule wasevi acha mani, wasobe ncheka koto ni ukeke ya bundi ni, kana ni bengi kana wasevi ato? Na wasevi ya Blue Bank. Uwasambesa wakati kuya bengi? Ando atemti ya huwa ukesevi ya nuku uziku ambu uzi drotumwe? Maundo metha kuni maingi lakini kila weki ya akilini utageti ito ndo. No, we discipline. Tuwasi ila wai muandike. Wese ya mwiyu yoko thela hii. Notono kwa datampeza siya nata. Ila wai muandike. Like 15,000. Ngili ya kumina itano. Na ngili ya kumina itano nuona siku sustain enough. Wei lovi. Nye kwa ndia enough, nondo tiyo ya target ya kwa. Na nikuule, in terms of uchumi na sinu siya mudha ya mbosu, maisha makumaili hata ila wae muandike?
No, Esa, Nessa, no, Ekia, Nessa, no, Abaka, who won over here, Nessa. Major Mamma, my aim, my book, my aim, my book. We went to the saloon. Kuhuto na kuasia, uwe ano toa huo ambisi namba za siana. Uwe ano na huo ambisi na ngili pat. 30,000. Binge mbasa ilan binge sendi yende ne wacho. Kwa equipment ya kana ni nomba ya kana kwa sisi sendi kwa chong. Kwa sisi sendi binge. Kila na uwe na uwe kila chama na tam blonde dry na dryer. Na mojisi mbasa binge blonde dry. Isu ya blonde dry na dryer. Like 15,000 sile ati ndo tutonge na ende na iba rent nikaanza tu hapo ni kule hii kwa wote ndo wewe ndo wise wote ai mondo nese na hii ni kule hii kha process ka uka uka se tena kwa mama kasoma mama kwa mama kwa ndo hii simondo eh salon ningi ndo uba vita wata patenge meana uya wako ndo naambie boka ola naambie si anake akaiya kaetonge akamwea babe bandu tuseo vya wenzwi nesa na e sawa makoka mali umongele kameso kuswa na ni kulia mutanya ambe wathukuma mutanya ambe na thukumie ndo naambie othukuma ndiseo vigwa ndiseo vigwa vaune kana nelike na ina ka I'm going to go to the next one. Kilevin. Na leo kwa ata customer mpya tu ase ivita just one day. Mudanya mwa peke yake. Na ni kule kila tunaona kwa asia. No tazeki tumete wewe wako kuende na kuyana metukene cha. No. Tu ase wewe wako kwa work ni wa maya ase ni museo. Ni mahudumiane saa. Tuingonseo. Pamoja na hapo kumi mama kwetu karibisha customer ni saa. Tika mahudumiana ngoi mwe. Na uya wako yeye ndiye anataweza pick wewe say that you know ni wa tuka wewe ni wa ndiye na sasa. Tu ase meite leo 3 months uya wako wewe unaambia yo pick. Na ni kule wewe ni dhana tu challenge ni wako tuma kwa tailoring. Kwa tailoring, salon na wa beauty na salon ni dhana challenges. Wewe challenge. Muno ile challenge la nene ni cha. Uka uke vya sangi. No wa se vya customer. Na ida babe omondo ngiri utokwende oseo. Aidi aikwa nangia. Through customers. I think we may will the name. Kuno kwe the eyes in the same with the boss. Mono. Mia Katana, you kit, and away the lover. Then I will. Mia Katana, you kit. Ni kwati tukwithi aba someone ndi kwati tukwithi aneva ni oyu na ya nengete mawuya mange ukapingwa branches branches ana wabikie bandu ese da notona kuona ngandu ange wuya ese da namuno matono manda no matono manda kusilaba na ni kule ndi asia la wali kapa wuya ni wako ese da nokona in fact no bikite bandu ese da we nandu ange ma kutegemea me umaigo baka kwato kindu nakona uya waku wali ko unokona uya wendene sa uya ata ni wane sa muno na wazi sa pala umete ni ba sa muno ba pala uyo no meta ba sa muno okay ba wambia beta wa Bushman Street tu uya weta ata Destiny Beauty Spa de ko vitele ba Bushman wa Destiny Beauty Spa kinyozi Ne muvya muno ndo ne ne tova mutongo TV ando ingine mate the kana mama ndo matonyo kuna uya na mundo esile ba
or another chikamindo ka wabetara destiny beauty spa and kinyozi no komanda ba ube moko masoma kwatanga mundu akekalanesa umuviana ndaye asante aya mwanda musiya isi yake kilungu chawe ya ne uyavane mutongo tv ngwatane mukambani thetu tongo chekwa kotane dia kosome dia na komanda dionaku no with the party ya kilungu kietu motumani mukufi kusela ili tatu ukenda moitano Urota vya weka hata na wethi ya vana tuko manda. Nika nende wese dhe nwa alika kilunguni kia. Na hindi chambe cha thala tuweko manda kilunguni cha kile. Na mutalamu tunenise maunduma vya sala. Nita wa Steven Mwema. Tuwe then.